Tumsifu Yesu Kristu. Kutoa zaka kamili. Kutoa zaka yako kamili. Tatizo la Wakatoliki nadhani kubwa ni kutojua kwa nini kutoa zaka. Sehemu nyingi hawajaeleza kutosha. Sasa usimlaumu mtu anakufanya kitu kwa sababu hajui. Akielewa alafu anaacha kufanya hapo ndo kwa sababu ya kumlaumu. Kwa nini amri ya kutoa zaka? Ni amri ya kanisa. Na wewe ni mwana kanisa. Ukitaka kuwa mwana kanisa, mwana kanisa kamili, fuata amri. Maana Yesu alitamka, ukitaka kuingia katika ufalme wa mbinguni, shika amri. Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 18. Kwa nini amri ya kulipa zaka? Ndugu zangu, amri hii inatokana na sheria ya kanisa. Kuna tofauti kati ya amri ya kanisa na sheria ya kanisa. Sheria ya kanisa wengine wanaita kanuni, inayoelekeza Kristu namna ya kuishi. Hizi ni kanuni. Amri shika ili upate yale Mungu anayokuahidi. Na namna kufanya sasa, ndio kanisa imeweka kanuni au sheria. Kanuni hizi katika kanisa leo hii siku 1752 zinaitwa sheria au kanuni za kanisa. Amri ziko sita, lakini sheria za kanisa au kanuni za kanisa leo hii ziko 1752. Na hizi ndizo zinashughulikia amri za kanisa namna kutekeleza. Sasa amri ya kanisa inayotakiwa kutekeleza ulipe zaka, kuna kanuni yanayokuelekeza kwa nini ulipe zaka. Inafaa kuelewa. Sasa katika sheria za kanisa au kanuni za kanisa kuna kanuni 222. Kati ya hizo 1752, ile kanuni na sheria ya 222. Ibara ya kwanza, kuna ibara mbili katika sheria hii. Ibara ya kwanza inatamka na kuelekeza kwa nini ulipe zaka. Inasema, Mkristo yoyote aliyebatizwa, na mnaozungumza wa Kristo, na Mkristo unatambulika unapobatizwa. Sasa Mkristo yeyote aliyebatizwa ana majukumu katika maisha yake ya Ukristo, kutekeleza majukumu manne katika Ukristo wake ambazo zinatawaliwa na amri ya kanisa, amri hii ya sita ya kulipa zaka. Majukumu unaopewa wewe Mkristo baada ya ubatizo, la kwanza ni lazima ushughulikie ugharamie shughuli zote za liturujia. Liturujia hapa inajumuisha majengo ya ibada, makanisa. Inajumuisha hapa shughuli zote zinafanyika katika majengo haya. Kuna viti na kalia, kuna altari, kuna mimbari, kuna vitabu vya ibada, kuna mavazi ya ibada, watumishi na mapande wanayovaa.
una vipaza sauti, una umeme ndani ya jengo hilo, na mengine yote unayofanyika nayo, hayo unatakiwa uyagharamie wewe unayefaidika hapa. Hayatoki, hayashuki kutoka mbinguni, wewe utayagharamia jengo lenyewe na vyote vilivyomo ndani na yote yanayotumika ndani. Sasa kanisa ikaona kwamba lazima tuweke kitu fulani cha kuamsha watu washughulikie jambo hili, ndio inakuja amri ya kulipa zaka. Unalipa zaka kwanza kwa shughuli hizi ambazo unafaidika wewe, sio mwingine. Shughuli zote za ibada katika kanisa na kanisa lenyewe, jengo lenyewe, unagharamia wewe Kristo unayekuja hapa kufaidika nayo. Na utafanya hivyo ukilipa zaka inatumika huko. Ndio ikaja amri. La pili, kila Mkristo aliyebatizwa ameagizwa na Yesu mwenyewe unayemfuata kwenda kutangaza habari njema, kutangaza injili kwa kila kiumbe. Hili ni agizo la Yesu, na Paulo ametamka, ole wangu nisipohubiri. Sina ila mada nimebatizwa, ninapaswa, ninalazimika kuhubiri. Na Yesu ametuma sio kukaa hapa Dar es Salaam au Tanzania, nenda Japani ukahubiri, nenda ulimwengu wote, nenda Uchina, watu wanahitaji kuhubiriwa kule. Nitakwenda kwanza, sijui lugha, sina namba. Lipa zaka yako, watu watakwenda wanajua lugha na wanakwenda kuhubiri kwa zaka yako. Ninakuja zaka, utimize wajibu wa sura Yesu na kuhubiri kila mahali. Tatu, kanisa la Yesu ni la maskini. Sema tajiri, maana yake hata kuwa tajiri usijione tajiri hapa duniani. Yesu alikuwa tajiri wa matajiri, lakini ameishi kimaskini hapa duniani kuonyesha Kristo anayetaka kweli kuishi aishi na ambatana na wanyonge wa maskini, awashughulikie hao. So wewe unaandika mali zako ufaidi wewe peke yako? Hapana. Kanisa utaonekana kwa wana kanisa unapowashughulikia wale wahitaji, na utashughulikia hivyo, si lazima watafute. Peleka kanisani, kanisa ni la maskini, itawashughulikia maskini kwa hela zako, zaka yako. Nne, katika kanisa una waliojitoa mhanga, ulihudumia kanisa maisha yao. Kazi yao ni kuhudumia kanisa. Hao ni maaskofu, hao ni mapadri, hao ni mabruda, hao ni masista. Hao wamejitoa mhanga kuhudumia kanisa. Wewe mwana kanisa unapaswa kuwahudumia hao waliojitoa mhanga. Sasa majukumu hayo mane, ndugu yangu, usangaike nayo. Ukilipa zaka yako kikamilifu, umetimiza wajibu huo. Ukilipa zaka yako kikamilifu, lipa zaka yako kikamilifu, utakuwa umetimiza majukumu haya bila wasiwasi, na kanisa itakuwa na huduma vizuri sana. Ndiyo sababu ya hiyo amri. Sasa amri kulipa kamilifu, kanisa imeweka asilimia 10 ya mapato yako yote, ndio unatimiza amri. Chini ya hapo hujatimiza hiyo amri pasavyo, na ndio maana unaelezwa lipa
zaka yako kikamili, maana ni toa asilimia kumi ya mapato yako yote ya kila mwezi, kila siku, kila mwaka. Sasa tunasahau amri za Mungu zina faida yake, na ndio maana Yesu alitamka jitwikeni nira yangu, shikeni amri yangu. Nira yangu ni rahisi, amri yangu ni nyepesi. Haya anatamka Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28. Tatizo amri hasa za ulimwengu huu zinaumiza, na watu ndio maana wanachukia amri kwa sababu zinaumiza. Sasa watu hawajui siri hii kwamba amri ya Mungu haiumizi. Nira yake ndio amri, ni laini tena inapendeza. Sasa siri ya kupendezwa kwa amri za Mungu, amri za kanisa, amri ya Yesu mwenyewe ameitoa. Ameitoa katika Injili ya Mathayo sura ya 19. Naomba ukaisome vizuri hiyo pia. Hiyo ni siri ya amri. Siri ya amri za Mungu, siri ya amri za kanisa. Ukasome Injili ya Mathayo na pia sura ya 19 aya ya 29. Pale anaahidi kwa yule anashika hiyo amri, tuweke amri ya kanisa ya kulipa zaka. Ukishika amri mbili mbili hiyo, utaona raha hapa hapa dunia, utapata taa kwa kushika ile amri ya kulipa zaka. Ameweka mwenyewe Yesu, ametamka ukitoa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya nchi kama nilivyosema, nataka tukainjilishe. Ukitoa kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kanisa lake, utapata hicho unachotoa mara mia. Ameahidi mwenyewe, nitakupatia unachotoa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya injili, kwa ajili ya Kristo, nitakupatia mimi Kristo mara mia hapa hapa duniani cha hicho unachotoa. Na najua siri hiyo, na malizia, nitakupatia hapa mara mia, na vile vile nitakupatia uzima wa milele, utaingia mbinguni. Manda que
kwa ajili ya harusi, kwa ajili ya mambo mengine hapa duniani, ukija kwenye kanisa unalalamika. Hakuna kasirika. Kwa sababu unamnyima Yesu kupatia. Kwa sababu una raha ya kutoa. Utoe kwa moyo wako. Kwa maneno mengine, uwe na furaha unapotoa. Yesu akupati wewe kwa huzuni. Mungu anakutolea na kukulea kwa furaha. Leo kwa kuamsha kwa furaha, hauzuniki Mungu wewe unaamka leo salama. Hauzuniki. Ana furaha unaamka salama. Wewe unamjipiti katika furaha yako na wewe ungeni kwa furaha. Ishike amri yake kwa furaha. Toa kwa furaha. Ndipo utabarikiwa. Imetamkwa hiyo. Kasome waraka wa pili wa mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 9 aya ya 7. Atoaye kwa moyo wa furaha, Mungu atambariki. Hayo hayo anarudia mtume Petro katika Wanafunzi wa Kwanza sura ya 9, samahani, sura ya 4 aya ya 9. Sura ya 4 aya ya 9. Atoaye kwa moyo wake kwa furaha, Mungu atambariki. Baraka yake ndio hiyo, ukupatia baraka na ukupatia uzima milele. Unapomtolea Mungu, utoe kwa sadaka, si mali marufuku. Sadaka maana yake utumie. Hutapata furaha ya kweli bila kutumia. Ila ujue hakuna raha. Furaha inakuja kwa mateso. Kwa sadaka. Sio raha. Raha inakuja kule bila mateso. Lakini Yesu anasema sikuleta hapa raha. Sikuja kuleta raha. Hakuja duniani kuleta raha. Ndugu yangu anatafuta raha si katika kanisa, si kwa Yesu. Nimekuja kuleta mateso. Lakini yale mateso ndio yatakufariji, ndio yatakuokoa. Sadaka ni kuteseka. Nani anatoa Mungu kuteseka? Jifikirie. Hata unapotoa kwa sadaka yako si matolewa. Sio kwa mabaki kwa. Mungu akupe mabaki, Mungu akupe mabaki. Umia. Kasome kile Marko. Sura ya 12. Aya 41 hadi 44. Kasome Injili ya Luka. Sura ya 21. Aya ya kwanza hadi ya 4. Yesu anamsifu mjane alikuwa kidogo sana, lakini alikuwa kwa mateso. Alitoa sadaka kweli, akiumia. Akasema huyu mjane leo hii baada ya kumtolea Mungu hana chochote, ataumia leo. Asipata msamaria atashinda njaa. Nani anatoa hapa apende kushinda njaa? Ahadi Yesu ametoa ukupata papa maramia na ukupata uzima milele. Lakini toa kwa kushika amri kwa ukamilifu. Toa kwa ajili ya Kristo kweli, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya Injili. Toa kwa moyo wa furaha. Usinung'unike unapomtolea Mungu ndugu yako, unajibalia makaa na utoe sadaka. Umia unapotoa kwa Mungu, ndio Mungu atakufariji na kukupatia hayo na hatimaye uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.